Jina yangu, majina yangu yote ni Dickson Manyara Mwangi. Tumekuja kutangaza ya kwamba maandamano, halo. Maandamano imeanza ofisiali Nyandarua kulingana na vile viongozi wa Azimio wakiongozwa na People's President His Excellency Raila Amolo Odinga walitangaza maandamano imeanza. Maandamano ni amani. Sisi tuko na ruhusa kikatiba tupeleke malalamiko yetu na isikizwe. Jambo la kwanza, hali ya maisha ipunguzwe, unga ianguke. Jambo la pili, tunataka bei ya mafuta iende chini.